tulikuwa tunapanda mmea mmoja, na tulikuwa saa zingine climate changes ama kushindwa mbolea ama mbegu, tukaonelea tukue na tofauti ya mimea tofauti. Sasa hii mimea tofauti tuliona mahindi peke yake hatakuwa tunafaidika kwa sababu gharama ya mahindi iko juu. Lakini ukienda kuuza unapata pesa kidogo ama profit kidogo. Sasa tukumeamua kupitia shirika la Kadro katufunza mafunzo tuweze kubadilisha, turudi upanzi wa kitambo, kupanda mbegu ya mtama na wimbi. Sasa tunapanda mtama na wimbi na njugu kwa short season. Sababu short season tulikuwa tunapanda tu mahindi peke yake, tena long tunapanda njugu peke yake.